mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine tena cha Gospel Alarm. Naitwa mtumishi Jovini kutoka huduma ya Gospel Alarm. Leo pia ni siku nyingine ambayo tumepata kukutana katika somo lingine kabisa ambalo tulikuwa tukilingojea kwa hamu kubwa sana. Somo linakwenda kwa jina la kuitakasa siku yako, kuitakasa siku yako, ambapo tunasimamia kile kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza. Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza. Kama una Biblia yako hapo, fungua kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Somo linakwenda kwa jina la kuitakasa siku yako. Kwa nini kuitakasa siku yako? Kwamba kitu kinachotakaswa mara zote kwamba kinaanza kuwa kichafu. Sasa siku inaweza ikawaje chafu? Siku ya mwanadamu inaweza ikawa chafu. Yamkini inaweza ikawa ni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Siku ikiwa chafu, kuna mafanikio fulani kwenye maisha yako unaweza usiyapate. Siku ikichafuliwa kwenye maisha yako, kuna vitu fulani unaweza usivione kwenye maisha yako. Kwa nini nasema hivyo? Mafanikio ya mtu, mafanikio yote yale, iwe ni kupata kazi, iwe ni mafanikio ya kiuchumi, iwe ni ufadhili wa kielimu, ufadhili wa masomo, mafanikio yote yale Mungu ameyahifadhi ndani ya muhula, au Mungu ameyahifadhi ndani ya siku, ameyahifadhi ndani ya muda. Sasa muda unaundwa na vitu mbalimbali. Muda unaweza ukaundwa na masaa, muda unaweza ukaundwa na siku, muda unaundwa na miezi, miaka, karne. Hiyo yote ni tunaiweka kwenye kipengele cha muda. Sasa tunakuja kwenye kitu cha ambacho ni msingi wa muda, ambapo inaweza ikawa ni siku. Ndio tunaweza kusema ni masaa, lakini tunaenda kwa kitu kinaitwa siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu asilimia kubwa adui anacheza na siku ya mtu, anacheza na siku ya mtu. Tazama, Biblia inasema Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Maana yake ni kwamba Ayubu alitamka maneno kwa ajili ya ile siku yake ya kuzaliwa, ile siku iliyopita, miaka na miaka iliyopita. Alitamka maneno fulani, kuna vitu fulani alivitamka, alizungumza vitu kwa ajili ya ile siku. Yani maana yake ni kwamba aliifunga ile siku, aliifunga kwa maneno yake, aliifunga kwa maneno yake. Akasema kwenye mstari unaoendelea kwamba siku ule mstari wa 3, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi. Sasa yeye Ayubu alicheza na siku yake ya kuzaliwa. Sasa yamkini wewe mafanikio yako, labda kupata kazi, hiyo kazi unayohitaji ipo kwenye siku labda ya Ijumaa. Mungu amepanga labda Ijumaa ndio ukienda kuomba kazi hiyo upate. Sasa unakuta adui anaiwahi hiyo siku ya Ijumaa kwa kuifunga. Maana yake unapoenda kuomba kazi unakuwa na sifa zote, unakuwa na vyeti vyote na sifa zote ambazo zinahitajika kwenye hiyo kampuni, lakini unapoenda kuomba kazi unakuta unaambiwa kazi hakuna. Lakini ukienda kwenye mafaili yao wanahitaji ufanya kazi kama wewe, lakini umekosa nafasi. Kwa nini? Kwa sababu hiyo siku yako iliishafungwa na adui kwa kuizungumzia maneno fulani, kwa kuitamkia maneno fulani. Leo watu hawapati mafanikio kwa sababu siku zao zimefungwa. Nimesema kwamba mafanikio ya mwanadamu Mungu amehifadhi kwenye muhula. Mafanikio ya mwanadamu Mungu amehifadhi kwenye siku, amehifadhi kwenye miaka. Sasa inawezekana ulikuwa unahitaji hicho kitu miaka 3 iliyopita. Sasa siku ya kesho ndio inaenda kutimiza hiyo miaka 3. Sasa adui aliishaiwahi hiyo siku ya kesho kwa kuifunga. Amefunga hiyo siku, ameizungumzia vitu fulani, ameitoa kwenye ratiba
ya mafanikio. Hebu angalia ule mstari wa 6, tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe. Hebu tazama huo mstari, hiyo haya inayofuata, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Usihesabiwe katika siku za mwaka, usihesabiwe katika siku za mwaka. Huo usiku usihesabiwe katika siku za mwaka. Yaani maana yake huo usiku ameuondoa kwenye ile ratiba ambayo iliwekwa ya kufanikiwa kwake. Mpenzi mtazamaji wa Gospel Alarm, inawezekana kuna mafanikio fulani ulikuwa ukihitaji kwenye maisha yako. Umesubiri miaka mingi, umeomba na kuomba, lakini kuna vitu vimekwama kwenye maisha yako. Nataka nikwambie siri hii kwamba lazima ujue kwamba kuna